vijana mnawaambia hawana ajira eti wajiajiri. Wewe mwenyewe umeshindwa kujiajiri, umeomba ubunge hapa, unataka kijana wa mtaani ajiajiri? Wabunge wote hao tumeshindwa kujiajiri tukaenda kuomba ajira kwa wananchi. Hafla. Eh? Si ulisema ukipata hiki utarudisha mkono. Sasa mama mboga ako wapi kwa hii serikali yako? Tumepatia nyinyi mawaziri. Tumepatia nyinyi speaker wa seneti. Tumepatia nyinyi ma principal secretaries. Hawa ndio unasema umewapatia, mimi sioni mama mboga hapo. Wacha kwanza tuangalie wale wetu, alafu baadaye zile nafasi tabaki tusaidie hii watu ya Azimio. Don't support your individualism of ethnicity, of cocoon, of nepotism, of clanism. We will deal with you perpendicular or ruthless. Sasa hii tax tutalipa aje tukiwa tuna kazi? Kila mtu alipe tax. Tumekubaliana? Mambo ya kulipa ushuru is not negotiable. Hatuwezi kuwa na mjadala ya kulipa ushuru. Na kila mtu, tukianza na sisi ambao ni watu wakubwa, lazima tulipe ushuru. Lakini ushuru huwezi kupandisha bila wakilishi ya wananchi kuketi chini na kuongea. Eti tunaambiwa tujiajiri tulipe tax. Vijana mnawaambia hawana ajira eti wajiajiri. Wewe mwenyewe umeshindwa kujiajiri, umeomba ubunge hapa, unataka kijana wa mtaani ajiajiri? Wabunge wote hao tumeshindwa kujiajiri tukaenda kuomba ajira kwa wananchi. Wengine maprofesa sio na nini. Kijana aliyemaliza mwaka wa kwanza mnawaambia nenda ujiajiri kule. Vijana hawezi kutengeneza ajira. Si ndio, ndio maana unaona wanakunywa pombe. Wewe mambo ya pombe upunguze ama uwache. Si munga turuhusu hata tuchukua ta moja moja. Hapana, hiyo hapana. No.